Ninashukuru Mungu tena wakati wa leo. Na ni wakati mwingine ambao nasema ya kwamba Mungu ni mwema. Nataka niseme ya kwamba tunapoingia usiku wa leo nataka uingie na furaha hata unapolala usiku wa leo. Na kusudia kwamba utakuwa na wakati mzuri, utakuwa na singizi mzuri wa baraka. Na kabla hatija lala upendwa, kwa majina ni ndugu wenu Wycliff Bondet, ni bishop wa EVC Church hapo Kawaya Eldoret. Na tunakupenda hata katika wakati huu. Ya leo nataka tuweze kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, mlango ule wa 4, mstari ule wa 9 na baadaye anasema Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake. Mama yake akimuita Yabesi akisema, nilimzaa kwa huzuni. Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, Ee Mungu, aiti ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, mkono wako na uwe pamoja nami, uniepushe na uovu ili isihudhurike. Naye Mungu akamjibu hayo aliyoomba. Ujumbe wangu ni kuseme kwamba maombi ya Yabesi ni maombi ambayo iliweza hata ikamsaidia. Huyu Yabesi, yeye alitoka katika enzi ya king wa Yuda, ama mfalme wa Yuda. Na kuzaliwa kwake haukuwa ni kuzaliwa ambao alikuwa ni rahisi, ilikuwa ni kuzaliwa kwa ugumu. Na Yabesi pia alizaliwa katika uchungu. Uchungu mwingi, ndiposa mama yake akamwita ya kwamba ni Yabesi, yani kusemekana ya kwamba huyu alizaliwa katika uchungu katika maisha yake. Na huyu Yabesi, Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni mtu aliyeheshimiwa sana. Lakini yeye hakukuwa na amani ndani ya moyo wake. Kuna vitu ambavyo aliweza hakuweza kuyapata. Aliishi katika maisha ambayo aliwani ya kwamba si maisha yaliyo mazuri. Biblia hapa inatuambia kwamba huyu Yabesi, kitu ambacho aliweza kumgeukia Mungu, kwa sababu alijua kwamba ichapokuwa nilizaliwa katika uchungu, ichapokuwa naishi maisha ambayo ni magumu, ichapokuwa naishi katika maisha ya kutokuwa na vitu vyote, lakini najua kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye anayesikia maombi. Biblia hapa natuambia kwamba huyu Yabesi aliomba, maombi yake yalikuwa ni maombi ambayo aliomba kutoa katika moyo wake. Tena nikuambie ndugu, kuna wakati ambapo ambapo umeshindwa, umefika mwisho. Wakati wewe unaenda mbele za Mungu na uchungu wote. Unamwambia Mungu yale yote ambayo imekusumbua katika maisha yako. Wewe ambao unatazama siku ya leo, unajua kuna vitu vingi ambavyo umeyapitia, imekusumbua katika maisha yako, na maombi kama yale Yabesi yanaweza kukupatia jibu katika maisha yako. Huyu Yabesi kitu moja alisema, akamwambia Mungu, ninakuomba ili ukaweza kunibariki. Na si tu baraka za kawaida, yeye alisema unibariki kabisa greatly. Yaani wacha niwe ni mtu ambaye nimebarikiwa kabisa exceedingly. Yaani nibarikiwe na niwe na vyote ambavyo vinahitajika. Huyu ndugu au huyu ambaye ni Yabesi alienda mbele za Mungu katika haya maombi. Na Biblia inatuambia kwamba yeye aliweza kubarikiwa na haya maombi. Na akasema Mungu, ninajua unaweza. Na wewe unaweza kupeana kila kitu ambacho nahitaji. Mungu nakuomba tu na moyo wangu wote, tafadhali Baba ukaniona. Na Biblia inatuambia kwamba yeye aliomba maombi ya kubarikiwa na Mungu aliweza kumbariki. Na ombi lingine ambalo aliomba ni kwamba, na uacha hata na mipaka zangu zipanuke. Na kuomba na kuambia ndugu siku ya leo ya kwamba Mungu ni Mungu wa baraka. Anaweza kukubariki katika maisha yako. Anaweza kupanua mipaka zako. Mipaka zako za baraka zinaweza kupanuliwa. Mipaka zako za kufanikiwa Mungu anaweza kuifanya ili na mipaka zako zipanuke katika njia ya ajabu. Ninakuomba siku ya leo ya kwamba ndugu yangu, mambo yanaweza kuonekana ni magumu. Yanaweza kuonekana haiwezekani. Inaweza kuonekana ya kwamba umefika mwisho, haiwezekani. Wacha nikuambie, Yabesi aliomba maombi ambayo inanifurahisha na mimi na moyo wangu. Na nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba ndugu yangu, ukiomba jinsi Yabesi alipoomba na imani,
na Mungu atakupatia kile ambacho unahitaji. Watu wengi wanahitaji baraka mbalimbali. Wangetaka kuinuliwa katika maisha yao. Wangetaka kuwa na makubwa Mungu anawatendea katika maisha yao. Wacha nikuambie ndugu dada ya kwamba Yabesi aliomba na Mungu aliweza kupanua mipaka yake kabisa. Enlarge my territory. Panua mipaka zangu zote. Nakuambia siku ya leo kwamba Mungu anajibu maombi, na unapoomba kwa imani, yeye ataweza kupanua mipaka yako. Siku ya leo unapoenda kulala, imani yangu na kusudia na moyo wangu ya kwamba kila ambacho umekuwa kiomba, wacha maombi kama ya base, siku ya leo ikakufanya ukapokea kile ambacho unahitaji katika maisha yako. Nataka tuomba pamoja na wewe. Yabesi aliomba na Mungu akambariki. Yabesi aliomba na mipaka zake zikapanuka. Let's pray today tukiamini ya kwamba Mungu anaenda kutenda yale aliyetendea Yabesi. Mungu hana ubaguzi. Mungu ni Mungu anayepeana kila kitu ambacho unahitaji. Tutaomba na wewe usiku wa leo. Baba msikilizaji wangu, Baba nataka kumuinua mbele zako. Baba, huyo ndugu, huyo dada amekuwa akihitaji baraka mbalimbali katika maisha yake. Siwezi nikajua mahitaji gani, lakini we Baba unajua. Ninaomba Baba ya kwamba ukampatia kwa wingi, asipungukiwe. Wacha akawana ukuu wa baraka zako katika maisha yake. Kwa sababu wewe ulimbariki Yabesi, ada na huyo ndugu na huyo dada, unambariki siku ya leo. Hata pungukiwa katika jina la Yesu. Na mipaka zake zote zikapanuka. Mungu Baba rehema, mipaka ya kuhubiri, mipaka Bwana ya kuenuliwa katika maisha yake. Mipaka ya ukulima, mipaka ya ya biashara, wacha Baba zikapanuka katika jina la Yesu. Na asante Baba, nakabidhi kila mmoja wao mkononi mwako. Na Baba, wanapoendelea kulala siku ya leo, wacha wakalale Bwana wakijua kwamba wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu wa kupanua mipaka. Wabarikiwe siku ya leo katika jina la Yesu. Uone ukuu wa Bwana, uone mapenzi ya Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.